watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani. Assalamu alaikum mtazamaji wa East Africa TV. Ni wiki nyingine tunakutana katika Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali yanayojiri katika ligi kuu ya Vodacom. Hapa studio mwongozaji wako ni mimi Zainab Mwidi nikiwa na wachambuzi wa soka Aaron Nyanda pamoja na Oscar. Kikubwa ambacho tutakizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na timu ya Simba Sport Club ambayo wiki mwishoni mwa wiki iliyopita ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao mawili kwa sifuri dhidi ya Polisi Morogoro. Matokeo haya yanaendelea kupatikana kwa Simba kwa maana ya kwamba ni mazuri na yanawaridhisha wapenzi wa Simba. Je, ni njia ya kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom na kuweza kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa hapo mwakani? Tupate maneno ya wadhamini kisha tutaendelea. Mimi ndio je bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo. Ndio nimeamua kugawa miera yangu. Import. Uyapata hizi vera simu. Wewe tuma message yenye neno J kwenye 155 ili ushinde. Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku. Hebu tuma message mamilionea tuongezeke bwana. Tuma J kwenda 155 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murua. Vodacom, kazi ni kwako. Asante sana Vodacom ambao mnatupa nafasi ya kuhapa kwa takribani dakika 30. Kama unahitaji kuwa milionea leo, basi tuma neno J kwenda 15544 na unaweza kujishindia kitita cha zaidi ya milioni 100. Kama inavyosema mada yetu ya leo, kikubwa ambao tutaiangalia timu ya Simba ambayo kwa michezo kadhaa baada ya kumalizika kwa michuano ya Mapinduzi Zanzibar imeweza kufanya vizuri ikiwa na kocha mpya Golan. Je, mafanikio haya ambayo wanayapata hivi sasa Simba ni njia mojawapo ya kuelekea kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu? Ah, bado kwenye mazingira ya kupata ubingwa mimi nitaingia shida kidogo. Na hili linanifanya nizingatie vitu kadhaa. Cha kwanza ni kwamba bingwa wa msimu uliopita klabu ya Azam. Azam waliweza kutimiza alama 62. Dar es Salaam Young Africans walikuwa kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama 56. Sasa hivi tunazungumza Simba amecheza michezo 14 ana alama 20. Maana yake ni kwamba amebakiza michezo 12. Ndio. Kama Simba atashinda michezo yote 12 atapata alama 36. Sio? Ukiongeza na 20 ni alama 56. Kama atashinda michezo yake yote. Kitu ambacho sina uhakika kama Simba ataweza kufanya hivyo, na hasa pia ukizingatia trend ya matokeo yake. Simba ni timu ambayo haijapata ushindi mara mbili mfululizo tangu kuanza kwa Vodacom Premier League msimu huu. Ni timu ambayo mchezo huu ikishinda mchezo unaofuata inatoka sare, mchezo unaokuja inapoteza mchezo. Kwa hiyo sio timu ambayo ni consistent. Sasa unapoilinganisha na timu kama Yanga tumeona wametoka kushinda na Coastal Union, wamekuja Dar es Salaam wameshinda dhidi ya Mtibwa Sugar, ukianza kuhesabu timu kama Azam walishinda dhidi ya Stand United ugenini, wakashinda dhidi ya Kagera Sugar, wakatoka sare na Polisi, wameshinda dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo utaona hizi timu mbili ambazo zinapigania ubingwa zina consistency ya hali ya juu kuliko Simba. Kwa hiyo bado Simba wanaweza wakawa kwenye mazingira magumu sana kama wanahitaji kupata ubingwa msimu huu. Lakini Aaron, tunaona Simba tangu irudi Zanzibar imekuwa na matokeo ambayo tunasema yanaridhisha tofauti na kipindi kile ilipokuwa na kocha Patrick Phil. Tulizoea kuona sare sare paka michezo sita iliendelea sare na madabadala yake haja kushinda mchezo wa saba kabla ya ligi kusimama. Sasa ujio wa kocha Goran na the way matokeo yanavyopatikana hivi sasa, tunaona sare, tunaona ushindi. Je, kwa upande wako wewe unasema bado unakubali kwamba ni njia sahihi ya Simba kwenda kupata nafasi ya kwanza au ya pili na hatimaye kushiriki mashindano ya kimataifa? Okay, kwenye mpira kuna matokeo matatu ambayo mimi nafahamu. Kuna kushinda, kudraw na kupoteza mchezo. Na hiyo yote inaweza katokea kwa virabu vyote ambao vinashiriki ligi kuu. Ukiangalia tu kwa ligi ya mwaka huu, timu hata zile ambazo tuliamini timu ndogo zimekuja kuzipa shida sana timu kubwa. Kwa mfano timu ya Ndanda imesumbua Simba, imesumbua Yanga African. Kwa hiyo ninachoamini mimi kwenye mpira wote inaweza ikatokea. Nikuwapa mfano mdogo, kama sijakosea sana, mwaka 2008 nafikiri kwenye ligi kuu. Alikuwa ambaye ana uwezo wa kuchukua kombe ilikuwa ni Yanga, Mtibwa, nafikiri na Moro United kama sikosei. Walikuwa kwa vizuri 2003 2004. Lakini kwa matokeo ya mechi za mwisho,
yalimfanya Simba aliyekuwa wanne akawa bingwa kwa kushinda mechi yake ya Morogoro. Mtibwa alifungwa Tanga, nafikiri Yanga akapoteza mechi yao na Prison Mbeya. Kwa hiyo Simba kaja akachukua kombe. Kwa hiyo kwa jinsi ligi inavyoenda na pointi zilivyo karibu, lolote linaweza katokea kwa Mbeya. Japo hata wale wa mbele sasa inabidi akishinda game zake, aombe sasa kwa Mungu wake na wale wa mbele wapoteze. Lakini si kirahisi sana, lakini inawezekana. Iki ambacho anazungumza Aaron, kuna mazingira ambayo mimi napata shida kidogo. Simba amefungwa na Mbeya City, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba amefungwa na Kagera Sugar, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye second round atalazimika kwenda kucheza nyumbani kwa Kagera Sugar. Kaitaba kama uwanja utakuwa tayari, kama hautakuwa tayari itabidi amfuate pale Shinyanga kwenye dimba la Kambarage, lakini pia atakuwa na mchezo wa Mbeya City. Sasa najaribu kutazama, hivi ni viwanja viwili ambavyo Simba amekuwa na struggle sana kwa misimu ya hivi karibuni kupata matokeo Sokoine, kupata matokeo anapocheza na Kagera Sugar akiwa yuko nyumbani, na kitendo cha kupoteza michezo hii akiwa yuko uwanja wa Taifa pengine ni hali ambayo haitomweka kwenye mazingira mazuri. Lakini pia kuna kitu kimoja huwa tunakizungumza kwamba ili uwe bingwa lazima pia uwe na uwezo wa kumfunga bingwa. Simba kwenye mchezo wake dhidi ya Azam ametoka sare, kwenye mchezo wake dhidi ya Yanga ametoka sare. Maana yake ili kuweza kupata ubingwa ni lazima pia Simba aje kupata ushindi mbele ya Yanga, aje kupata ushindi mbele ya Azam. Ili uwe bingwa lazima uwashinde mabingwa. Simba na kazi kubwa ya kuifunga Azam, Simba na kazi kubwa ya kuifunga Yanga. Tupate maneno ya wadhamini kisha tutaendelea. Mimi ndio Jay bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo. Ndio nimeamua kugawa mihera yangu. Import. Kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno Jay kwenda 155444. Shinda Jay Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku. Hebu tuma message mamilionea tuongezeke bwana. Tuma Jay kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murua. Vodacom, kazi ni kwako. Umefika wakati wa kusoma meseji yako ambao umetumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Huyu wa kwanza anaitwa Emmanuel Lodi Junior anasema inawezekana kama imeweza kutoka mkiani hadi nafasi ya 4. Tena nyuma ya point 1 na anayemkimbiza. Mimi naamini Simba ikicheza soka linalowezekana kama zamani, basi Simba anaweza hata akawa bingwa msimu huu. Anachokisema kweli kinawezekana kwa sababu huu ni mpira, na mara nyingi tumeona kwa mfano Mtibwa Sugar ni timu ambayo imeongoza ligi kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa tunazungumza hata kwenye top 4 haipo. Kwa hiyo itategemea pia Yanga ambao wako juu wanafanyaje, Kagera Sugar pamoja na Azam. Kwa hiyo kama Simba ata gain ile momentum, awe na consistency ya kutosha, ashinde michezo yake yote ambayo iko mbele. Lakini pia upande wa pili napo tunafahamu Dar es Salaam Young Africans sio kwamba watakutana na mchekea, nao itafikia kipindi kwa sababu ligi bado kuna michezo 13 iko mbele, wanaweza kukumbana na vikwazo hapo katikati wakashindwa kupata matokeo mazuri, na hususan hizo timu mbili ambazo ziko juu Azam pamoja na Yanga, kuna muda ambapo watatakiwa kuhamishia concentration kwenye michuano ya barani Afrika, klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo inaweza ikawa ni advantage ambayo Simba wanaweza wakaitumia sasa na kuweza kufanya vizuri. Huyu mwingine anaitwa Wasiu Mbaga anasema haamini kama Simba kuifunga Polisi ni kigezo cha kufanya vizuri katika mechi zijazo za ligi kuu. Simba ya Veva ni kama ina homa ya vipindi. Kifupi Simba ni kama Zumari la Kuti. Okay, Simba Sport kwa jinsi wanavyoenda, okay, tunaweza tukasema ni homa za vipindi kama mchangaji wetu alivyochangia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Lakini kiukweli Simba anaweza akafanya mambo tofauti kabisa, na mpira unawezekana kuweza kubadilisha matokeo na kuwa bingwa. Mimi ninachoona kila mtu ndani ya klabu ya Simba afanye kwa nafasi yake. Kuna wachezaji wafanye kwa nafasi yao, kuna kocha afanye kwa nafasi yake, viongozi na wenyewe wasimamie misingi ya klabu, na supporters waende kuisupport timu yao ili iweze kufanya vizuri. Kwa sababu ukiangalia mwaka jana, okay, Simba ikufanya vizuri sana lakini bado ilikuwa pale juu. Mwaka juzi walifanya at least vizuri kidogo. Kwa hiyo hawakupotea sana kwa misimu miwili mitatu iliyopita. Msimu huu ndio inaonekana amepotea, lakini tayari kashaanza kusogea pale juu. Huyu mwingine anaitwa Fred Donald anasema ni ishara nzuri wapinzani wa Kiboronga, yeye
yeye akishinda na ana wakati mzuri, maana ligi ya msimu huu haina mwenyewe. Msimu ujao ndio burudani kwa kuingizwa timu 16 na zilizopanda ambazo nazo zitakuja na changamoto nyingine. Huyu mwingine anaitwa George Mchomi anasema haiwezekani kuwa bingwa. Wanatakiwa wajitahidi kumfunga Polisi, sio kigezo. Na huyu wa mwisho anaitwa Ismail Kilali kutoka Soya anasema sidhani kama ndio ishara ya matokeo mazuri yajayo, lakini anachokiamini na anachokitarajia, Simba inaweza ikaishia nafasi ya 4 au ya 5. Hilo halina mjadala. Simba bado sana wanatakiwa labda wajaribu mwakani. Na hizo ndio meseji zako ambazo umetumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Hivi sasa tunaenda kuungana na mwenzangu Jonas ambaye ipo mtaani, ambaye amepata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka kuhusiana na mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu ya Vodacom kwa ujumla wake. Inaweza ikawa hata bingwa, kwa sababu bingwa mtu yoyote bado hajajulikana bingwa, lakini Simba anaweza kuwa bingwa kwa sababu katoka nafasi ya 9 kafika nafasi ya 4. Kwa maana hiyo nasema ligi ya mwaka huu na mpira hauna mwenyewe, yote anaweza akawa bingwa. Inawezekana kwa mechi zinazofuata, hasa anaocheza na Stand United pale Shinyanga, anaweza kaibuka na ushindi. Anaibuka na ushindi, na sasa hivi kama Simba ndo kashaimarika, kuna kufungwa, kushinda au kudraw yoyote, kwa sababu nachukulia mfano Azam, mbona yeye kafungwa na JKT nyumbani kwake, kafungwa na Stand nyumbani kwake. Inachotakiwa viongozi wajipange, na hata mchezaji aliyosajiliwa ajue kazi yake ni nini. Kwa sababu Simba nadhani toka mechi ya wamecheza Dar es Salaam, wameondoka wameenda wamecheza Tanga mimi na nani Coast, wameondoka wameenda Morogoro wamefanya vizuri, na Morogoro wamefanya vizuri kwa timu ngumu sana Polisi, kwa sababu Polisi kwa nafasi ya 3, mimi na hakika Stand tutarudi na pointi 3, atakuwa na pointi 23. Mwenendo wa klabu ya Simba mechi 14 nafasi ya 4, kuna uwezekano wa klabu hiyo kuchukua ubingwa ama kushika nafasi ya 2? Kwanza naweza kusema kitu kimoja, katika nafasi tuliyotoka ya 9 mpaka kufika nafasi ya 4, si miujiza, si ndoto, ni kazi ya wachezaji, japo kuna mengi yanajitokeza ni changamoto toka katika mpira, lakini kwa hatua ilipofikia ligi, naweza kusema Watanzania wasije wakafikiria kwamba ni miujiza Simba ikafanya lolote lile. Kwa maana hiyo kwamba ndani ya klabu ya Simba moto umeshawaka, sasa ni mwendo mdundo. Yaani speed yake naweza kusema kama ni boti basi ni butterfly. Hapo nyuma kwa nini Simba ilikuwa na yumba yumba katika michezo yake? Ile timu ndani ya mazoezi tu miezi miwili mitatu imeshazoeana. Isipokuwa zile changamoto za kimpira ndizo zilikuwa zinapelekea matokeo yote. Lakini kwa sasa ligi hii raundi ya pili, maadui watusubiri. Mimi kwa jina naitwa Babu Rashid Ngondo, ni mdau wa mpira. Hakika naamini kabisa katika ligi ya Tanzania ni ngumu katika ligi iliyokuwepo kwa sasa hivi. Na hata ule mzunguko wa kwanza ulipoisha, kuna vipolo ambavyo vinavyokuwa vinaendelea. Na kujipanga kwao Simba, manake waangalie na timu ambazo wanazocheza nazo, kwa sababu Simba kama Simba siku zote leo inacheza mpira mzuri, kesho mpira hauendani na ule mpira ambao wanaocheza. Kuchukua ubingwa ni ngumu sana, kwa sababu Azam pia anatetea ubingwa huu. Bindu, tuizungumzie klabu yako ya Simba. Naam. Kwa mwenendo uliokuwa nao saizi, kuna uwezekano wote wa kuchukua ubingwa ligi kuu ya Vodacom ama nafasi ya pili, au hadi sasa bado mnatengeneza klabu ya Simba ama mnatengeneza timu ambayo itakuwa wawakilishi wa nchi ya Tanzania kwa mwakani? Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa maneno ulioniuliza, asante sana. Kwanza nakwambia kutangulia sio kufika. Na kupotea njia kutokosa kufika. Basi mimi na saa kwanza inshallah namwamini Mwenyezi Mungu, japo kama kitu hichi si kizuri au kibaya, lakini Mungu ndo ameshakukiumba na si shetani kashatuvaga. Tunaomba tuondolee. Lakini mimi ninachokwambia, ninajitimai kubwa. Naweza nikawa bingwa au nikawa mtu wa pili, nikawakilisha Tanzania kwa nchi nyingine. Kwa mwendo wako huu unaoenda nao. Nitaseme halole mwenyego. Halafu mimi na wakanya hawa wana Simba. Wanojitia wanachama, wanaipenda, wanachukua manauli, wanabeba magoma kwenda huko. Kumbe afiriti wa dini paka wa msikitini mashetani. Wewe mwanachama unaipenda Simba, unaweza kukaa pembeni ukaiboko dhi Simba au ukaiambia Simba maneno mabaya? Na wawepo wao sio Mungu, na hawezi kujua vizuri. Mbona tunachechema nakwambia? Tungekuwa toka siku zile walituambia tutadraw mpaka 9. Hayo ndo anazungumzwa na wadau wa soka, nafasi ya 4 hadi sasa ambayo iko imecheza mechi 14, ndicho tulichokuwa tunakigusia kwa siku ya leo. Balozi wako Jonas Emmanuel, nimezungumza mengi sana na umejifunza mengi, ila sisi tunatumia Vodacom, kazi imebaki ni kwako.
Umefika wakati kuangalia video yako ulitumia kwa njia ya WhatsApp. Pia utapata nafasi ya kumtazama mmoja wa wachambuzi wetu wa soka Ali Mayai ambaye ametutumia video yake akiwa nje ya Dar es Salaam. Mimi ukiniuliza matokeo ya ushindi wa bao mbili wa Simba, it's obvious ushindi ni mzuri especially kwa timu kubwa, kwa sababu ni timu ambayo haijapata matokeo ya namna hiyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo utashi wake wa kutaka moja kati ya nafasi mbili ya kuwakilisha nchi ni mkubwa kuliko timu nyingine. Na tumeona ligi ya mwaka huu jinsi ilivyokuwa ngumu, hakuna timu ambayo imekuwa na matokeo pengine kwa mechi tatu mfululizo au mechi nne kushinda mfululizo, kitu ambacho hakijatokea kwa sasa hivi na ligi imeingia raundi ya pili. Kwa hiyo mechi tunarajia zitaendelea kuwa ngumu kuliko ilivyokuwa raundi ya kwanza. Tumeona baadhi ya matokeo ambayo watu wengi mwaka jana walikuwa watarajia, lakini tumeona raundi ya kwanza. Kwa hiyo hata raundi ya pili tutaona pia matokeo mengi sana ambayo watu wengi hawakuwa wanatarajia. Kama kutakuwa na consistency ya matokeo katika mechi angalau tatu, pengine unaweza kusema Simba wapaka na nafasi ambayo wanaweza kuwa title contenders. Lakini kwa sasa hivi mimi ninachoona pengine ni mwalimu Kopunovic, kwamba pingine anaweza kawa kashaona defense lineup yake, kwa maana nimeona katika mechi zote amekuwa akiwatumia Shabalala pamoja na huyu Kesi upande wa kulia na kushoto Shabalala. Kwa hiyo na nimeona pia Juku Murshid na Hassan Isia kwa wachezaji 4 na 5, kwa hiyo namba 6 akicheza Mkude. Kwa hiyo nafikiri mwalimu anaweza akapata foundation ya defense. Naitwa Steven. Kwa maoni yangu, ishara ya Simba kupata ushindi against Police Molo sio ishara ya kwamba wataendelea kubaki kwenye nafasi za juu za msimamo wa ligi ya Vodacom msimu huu, kwa sababu Simba hawana consistency nzuri kwenye mechi ambazo tayari walishacheza, na hakuna uhakika kwamba watabadilika sana ili waweze kuleta mabadiliko na kuendelea kubaki au kupanda zaidi nafasi za juu. Hiyo ni video yako ambayo ulitumia kwa njia ya WhatsApp. Nawe mtazamaji, bado una nafasi pia ya kutumia video yako kupitia namba ambazo zinapita kwenye screen yako. Weekend iliyopita kulikuwa na mechi mbalimbali za ligi kuu ambazo ziliendelea katika viwanja mbalimbali, na tumeshuhudia Stand akibuka na ushindi mnono kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa ligi, akibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Mgambo JKT akiwa nyumbani. Pia tumeona Mtibwa akiendelea kutokufanya vizuri baada ya kutoka sare na Ndanda FC. Mbali na huyo, kulikuwa kuna mechi ya Mbeya City pamoja na Coastal Union ambazo nazo zilitoka suruhu. Unaizungumzaje mechi ya Stand pamoja na Mgambo? Nadhani ni mechi ambayo inaweza kuwakumbusha mbali watu wa Shinyanga, kwa sababu wakati wanaanza ligi pia walifungwa goli 4-1 wakiwa kwenye dimba hilo la Kambarage na Ndanda, na weekend iliyopita wametoka kupata ushindi wa goli 4-1. Pengine hii inaweza ikawaweka kwenye mazingira mazuri sasa, na inaonekana kama wametengeneza uteje sasa kwa Mgambo JKT, kwa sababu mchezo wao wa kwanza kutoka away walicheza pia pale Mkwakwani wakamfunga Mgambo goli 1-0, na sasa amerejea nyumbani wamemfunga goli 4-1. Nadhani itakuwa ni hatua nzuri sana, kwa sababu katika timu ambazo zimepanda daraja, Polisi pekee ndio anaonekana kufanya vizuri zaidi. Bado Ndanda anaonekana ana struggle, Stand wenyewe bado ana struggle. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwanzo mzuri sasa, tukaona ukawa na muendelezo wa mechi ambazo zinafuata na tukaona Stand wakifanya vizuri. Alo, ni kulikuwa kuna mechi ya Kagera Sugar na JKT Ruvu ambapo Kagera Sugar akiwa nyumbani aliweza kuibuka na ushindi wa 1-0. Vipi ule mchezo unauzungumziaje? Kweli mimi bado nawapongeza Kagera Sugar, inaonekana uchaguzi pia wa kiwanja umekuwa na faida kwa upande wao, na tunaona muendelezo. Ni mechi mbili sasa wanashinda nyumbani na wameweza kusogea juu, na sasa hivi nafasi yao sio mbaya, wanaweza wakaanza kupata nguvu kuwa na sisi kumbe tunaweza hata tukawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa anachokiona, wataendelea kutumia vizuri uwanja wao kabla hawajapata tena ruhusa kutumia uwanja wao wa Kagera. Inawezekana kabisa wakishinda mechi nyingine wakasema sisi tutamalizia ligi hapa. Kwa hiyo bado wanaendelea vizuri, na ikiwezekana kabisa watafanya bora na wanaweza wakaingia kwenye competition hizi timu nne ambazo ziko hapa juu. Weekend hii kutakuwa na mechi zinazoendelea za ligi kuu ambapo tutaona Azam ambao watakuja kucheza na Tanzania Prison wakiwa nyumbani, Azam wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Complex. Tutashuhudia Yanga akiwa ugenini akicheza na Mbeya City. Na mbali na mechi hizo, kutakuwa na mechi kati ya Simba pamoja na Stand United wakiwa Stand wakiwa nyumbani, na pia kutakuwa na mechi kati ya Mtibwa ambaye atakuwa ugenini mkoani Tanga akicheza na Mgambo JKT. Unaizungumzaje mechi ya Simba pamoja na Stand United? Stand United bado hawaonekani kufanya vizuri kwenye timu kubwa hizi. Kama utakumbuka walifungwa na Azam pale kwenye uwanja wao nyumbani,
lakini pia wamefungwa na Dar es Salaam Young Africans pale wakati Masio Maximo yuko kwenye benchi. Sasa unaitazama Simba ambayo inahitaji na yenyewe pia kupata muendelezo wa matokeo mazuri, ni obvious kwamba Simba wataenda wakihitaji alama tatu, na tayari unaona morali timu imeondoka mapema kuelekea Shinyanga. Kwa hiyo ni watu ambao wanaondoka kwenda kupata pointi tatu, lakini pia unatazama upande wa pili, wakati mwingine kuna raha yake kuifunga timu kubwa. Okay. Watu wa Shinyanga pengine wana kiu kuona Stand United ikipata matokeo mazuri sana mbele ya Simba. Hasa kuzingatia kwamba hata mchezo wao wa kwanza ambao ulichezwa Dar es Salaam, Stand alipata sare mbele ya Simba. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, ingawa katika ubora bado Simba ataendelea kuwa bora kuliko Stand United. Mtibwa Sugar watakuwa ugenini Mkwakwani wakikutana na Mgambo. Huo Mgambo umetoka kupokea kipigo cha bao 4 kipindiko Mtibwa wakiwa umetoka kutoka sare. Unaizungumziaje hiyo mechi? Kwa kweli hiyo mechi haitotabirika na haitokuwa rahisi kwa timu zote mbili. Ukiangalia hata table tulivyo, Mgambo ni timu ambayo iko ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo katika ile la salama ya raundi ya pili ya ligi pia watataka nenyewe wapate matokeo at least waweze kutoka kule chini walipo. Lakini vile vile kwa Mtibwa Sugar, matokeo yao jinsi yanavyoenda, kwa kweli sasa hivi hata timu yenyewe nafikiri wenyewe wanajua kuwa trend yao haiwapendezeshi na waifurahi pia, kwa sababu wamepata vipigo mfululizo viwili, vile vile wameenda tena kupata draw, na hii wanaenda tena mechi ya ugenini. Imeonekana kwa kipindi hicho mechi zao za ugenini pia sio mechi nzuri kwao. Kwa hiyo bado sioni kama wanaweza wakafanya vizuri zaidi, lakini bado siwanyimi nguvu ya kuwa washindi katika hiyo mechi, kwa sababu kiubora ukiangalia tu kimtazamo kwa ile, Mtibwa bado ni timu bora na ni timu nzuri kwa sababu imeongoza pia ligi kwa muda mrefu. Sasa sijui wamechoka, sijui walilizika, au sijui zile pointi walizokuwa wanazihitaji wamezifikia, wameona sasa kupumzika. Sasa kama wameamua kupumzika, lolote linaweza likatokea. Sasa katika mechi ya mkoani Mbeya kati ya Mbeya City na Yanga, karata yako unaitupia wapi? Sare. Na tukija kwa Aaron, kati ya mechi ya Tanzania Prison na Azam, karata yako unaitupia wapi? Naitupia Prison. Mtazamaji wa East Africa, tumepata taarifa rasmi kwamba timu ya Toto Africa ya Mwanza, Africa Sport ya Tanga, Mwadui ya Shinyanga pamoja na Majimaji ya Songea zimepanda daraja rasmi, na msimu ujao tunatarajia zitakuwa katika ligi kuu ya Vodacom. Na hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mwongozaji wako kwa kipindi Zainab Widi, nikiwa na wachambuzi wa soka Aaron pamoja na Oscar. Shukrani kwa Vodacom ambao umetupa nafasi ya kuwa hapa kwa takribani dakika 30. Shukrani kwa waandaji wa kipindi hiki. Shukrani kwako wewe mtazamaji wetu. Na kusii ungana nasi tena wiki ijayo. Endelea kuangalia vipindi vya East Africa TV na kuacha na mchezaji wa wiki. Mimi ndio Jay bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo. Ndio nimeamua kugawa miera yangu. Import. Uyapata hizi vera simu. Wewe tuma message yenye neno chai kwenye 155 44 ili ushinde. Shinda Jay Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku. Hebu tuma message mamilioni tuongezeke bwana. Tuma Jay kwenda 155 44 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murua. Vodacom, kazi ni kwako. Okay, naitwa Gideon Brown Benson. Nakumbuka nilikuwa nimeanza mpira nikiwa mdogo tangu shule. Kwa shule, lakini mpira ushindani nimeanza kucheza mwaka 2006 ligi daraja la kwanza. Nilipotoka ligi daraja la kwanza, timu moja ilikuwa inaitwa Itu Africa. Ipo Buguruni, bosi wetu akawa anaitwa Mike Mtaita. Baada hapo nikasaini Moro United 2006 hiyo hiyo. Hayupo kwenye ligi ila mara kwanza mwaka jana akacheza Red Sox Mbogo. Ni beki ananipa taabu sana kwa sababu atumia nguvu akili. Namkubali kwanza kipa mmoja Shaban Kado. Yaani ndio kipa ambaye namkubali, ana uwezo mzuri. Yeah. Kusema kweli sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tulianza ligi vizuri. Kipindi cha kati tukawa tumepotea kidogo. Lakini changamoto ya mpira.
ila kwa kweli tumejiandaa vizuri na sasa hivi sitosha tumepata mwalimu mwingine. Najua atatuongezea vitu zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tumevipata. Kwa na imani tutafanya vizuri, pia mashabiki wetu wana imani na sisi. Wasituchoke. Kwa sababu kiangalia timu kweli tunacheza vizuri. Ni mistake tu ambazo zilikuwa zinatokea za kawaida. Wazidi kutunga mkono. Mimi kwanza ni fundi magari. Pia ni dereva kwa magari makubwa, naweza kuendesha magari makubwa. Mimi naisi mpira kwa kwenye damu, kwa sababu babangu pia naye alikuwa anacheza mpira, japokuwa hajacheza kwa level kubwa. Acheza sana akiwa jeshini huko. Kacheza japo mimi alikuwa hataki kabisa nicheze mpira. Lakini mimi pia kwa sababu nilikuwa napenda mpira. Ndio hicho kilichofanya mimi nipende mpira na mimi pia. Mara ya kwanza nilipokuwa nasajiliwa na kwa mara ya kwanza nilipokuwa nacheza ligi kuu. Nimepata sahihi kusaini ligi kuu. Nilikuwa na furaha sana. Sababu ndio ilikuwa ndoto yangu kucheza kwenye kucheza ligi kuu. Japo ndoto yangu bado haijatimia. Matarajio yangu kucheza professional. So hapa. Hata hivyo nahisi muda so mrefu inaweza katimia, kwa sababu najitahidi sana kujituma ili nipate mafanikio haya. Nampenda sana Cristiano Ronaldo. Sababu ni striker mzuri, anajua kufunga, ana kila kitu mpaka kamilika. Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.